Dereti igi ugumania niyo ihigurire kigomano gya gatandatu kya ukuria wa matura mwena wa Kirinyaga rere ari rita rya mbere anyitite mi kigomano ni tagiki kwaria shareruko uria murimo uyo wa ugumania utabite ngongo ciothe cia bururi. President Kenyatta akiruta mukana kuri aria maratabia muhuhu ati onake athiururukirio ni ugumania. Ngiona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani, mimi namwambia wewe tembea hapa Karura Forest hapa. Ofisi ziko hapo. Kwenda useme Uhuru kile ameiba. Shida iko wapi jameni? What is the problem? Lakini hii mambo ya kutishatisha watu ati kwa sababu umetaja kitu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia. President augete hatire fata wa gwitigira angikorwo mundu ena wira wa kuigana kuonania ati ni ugumanitie kuona ati igoti ni rio rigatuithania kurumirira wira uria ugatemanio mbere ya cirithania. Now what do you have to fear? Kwa sababu hata ukija uambiwe umefanya makosa, si utapata nafasi ya kujitetea? Au ni namna gani wenzangu? Na kama bado unaendelea kuambiwa ya kwamba bado umefanya makosa, si uende utafute wakili ndio uende kotini ndio usimame mbele ya koti useme huyu amesema nimeiba, lakini mimi na wakili wangu hii ndio ushahidi wangu ya kwamba mimi siku. Why do we have to take it to funerals? Atogoria matiganite ni makoretwo hatikaine ya kwandikithia riboti ruhongeini rwa thuthuria DCI undu uria utumite mwaho umwe wao kuuga ati kwae gukorwo ruhonge ruru rurahuthirwo uru kunina nyota ya kiuteti ya atongoria amwe. No President Kenyatta augite a Kenya mena mwihoko munene na wira wa ruhonge ruru rwa thuthuria. Ule mtu ambaye akona uwezo wa kukusaidia ni DCI. Na nafikiria Wakenya wengi wanaamini ya kwamba wale ambao wamepatiwa hiyo kazi wako na uwezo wa kufanya na kutekeleza hiyo kazi. Kigomano giki kiregereirwo guciara medekithia marumu ma uria thirikari cia matura cikuhurana na ugumania oriri thirikari nene ihotorete kwanika aria othe maikitie ciara ciao kiondo-ini kia muingi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo kia Makarioki.